Mbunge wa Roysambu Waihenya Ndirango ameipongeza hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge ya serikali kwa kuimarisha maendeleo za shule nchini. Mbunge huyo alisema hazina hiyo imeweza kuzipa taasisi za masomo sura mpya na kuna mipango mipya ya ujenzi wa shule ambao utagharimu shilingi milioni 70 katika mwaka ujao wa kifedha. Alisema mtaala mpya wa masomo umesaidia na eneo bunge lake limejitahidi kuhakikisha kuna vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuendeleza shule za upili. Kutafutiwa shule ya upili huko Mombasa, huko Moranga, huko Thika, wote watakuwa wakisomea hapa. Tunapigania ile mahali tutajenga Roysambu Technical Training Institute, ndio hawa vijana wetu wote wapate mahali ya kusomea mafundisho mengine wale hawataenda universities.